tunajua watu wetu mmekuwa tunapiga kura rafiki yetu mwingine, tukasukuma gurudumu yake kutoka 1997, tukasukuma 2007, tukasukuma 2013, tukasukuma 2017, mpaka akapata kiburi akaanza kutuambia yeye ni Mluhya kuliko sisi. Sasa wakati wake umefika kuonyeshwa ya kwamba mtu wa Mlembe pia ana heshima yake, mtu ya Mlembe pia ana fahari yake, na mtu ya Mlembe pia ana viongozi wao. Wakati mimi na Musalia tumeamua kushikana na rafiki yetu, jirani yetu William Ruto, wakaanza kusema maneno mengi, iko mzee wa minyororo kutoka hapa Huisero na wengine, wakatutusi, wakasema maneno mabaya. Lakini sisi tukasema, if we have our people, we have nothing to fear. If our people are standing with us, we have nothing to be fearful about. Kwa sababu tunajua ile safari tuko nayo, tuko pamoja na nyinyi. Wakati tumetoka kule IBC, nimeangalia watoto wetu, 90% yao ni vijana 30 and below. Wanahitaji kazi, wanahitaji pesa mfukoni, wanahitaji wawezeshe kupata mabibi, wanahitaji kujenga nchi yetu. Na hiyo ni sisi kama Kenya Kwanza tumesema agenda yetu, priority ni kuangalia mtu wa chini tumuinue.